kazi. Mandonga mtu kazi, karibu sana Kenya bwana. Eh, mimi niko vizuri, tumejiandaa vizuri na nimejipanga vizuri. Kawaida wanasema siku zote, yani ukisema tunaandaa vita, basi ujue na wewe ujipange na timu yako. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, niko safi na huyu wanyonyi lazima tumpige tu. Kivovote vile, anataka anapigwa, atake anapigwa. Kwa sababu tumeletea soga ni mpya. Mara kwanza tumeletea sungunyo. Sasa hivi tumeletea kuna ngumi imetoka Urusi, inaitwa kingugi. Kitu kinachosimika, huwa akirudi nyuma, kinakwenda mbele tu. Ya. Mafanikio yangu nimekuja kumpiga tu. Mimi sijajua mengine. Lakini yeye kama amejiandaa, amejiandaa kwa kazi yake, lazima aipambanie kazi yake. Mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi tu. Ndio maana nimekuja Kenya na nikijua nimetoka Tanzania, nimekuja kuwakilisha taifa langu. Kwa hiyo akaa akijua yani, mimi akinipiga kama nimempiga, nikimpiga nimempiga tu. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Kwa hiyo nimekuja kikazi, lazima ijue hii kingugi imetoka Urusi. Haijakuja kutembea bure, imekuja kufanya kazi.